Atukuzwe Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, kamda ketu ni kadogo, kwa hiyo twende moja kwa moja. Tutakwenda na mfululizo wa kutembea na nguvu za Mungu, ushirika na Roho Mtakatifu. Madhumuni ya kipengele hiki ni kutengeneza mazingira mazuri ili nguvu ya Mungu izalishwe ndani yetu. Tunapoanza mwaka, tunapoanza msimu mpya, kipengele kimoja muhimu kabisa ni kucharge. Amen. Hata wewe unapoamka asubuhi ukigundua hujacharge simu na unatoka nyumbani, basi unajua leo maisha au mawasiliano itakuwa kazi. Kwa tunapoanza msimu mpya namna hii, kuzalisha nguvu mpya, tuseme wote nguvu mpya. Amen. Haya, Luka 24:44 mpaka 49, nisaidieni kusoma 1, 2, 3. Kisha Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake, akasema, haya ndiyo maneno niliyokuwa nikiwaambia wakati ule nilipokuwa nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyotabiriwa katika Torati, katika Zaburi na katika manabii, kwamba yeye Yesu ambaye ni Kristo atateswa hata kufa, lakini siku ya tatu atafufuka, na ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia Jerusalem. Ndipo Yesu akawafunulia akili zao ili wapate kuyaelewa na maandiko. Na baada ya hapo Yesu akawaambia, na ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Kuanzia hapa Yerusalemu, Uyahudi yote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, kwa hiyo kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Tuseme wote uweza. Hicho ndio kitovu cha ujumbe. Na kwa sababu tumetoka kwenye sherehe za Christmas, hebu tujikumbushe Isaya 9:6, 1, 2, 3. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza, sema tena uweza, na uweza wa kifalme utakuwa wapi? Mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Baba wa milele, ataitwa Mfalme wa amani. Sasa kipengele ambacho nataka nikazie ni ule uwezo wa kifalme aliokuja kuutambulisha duniani. Unakaa kwenye sehemu ya mwili. Specifically imeandikwa hivyo ili tujue sisi ambao ni mwili wa Kristo, sio kichwa cha Kristo, sisi ndio tumebeba, au kupitia sisi uwezo wa kifalme utatambulika duniani. Narudia, maandiko yanasema Yesu ndiye kichwa, si ndio jamani? Waefeso sura ya 1 na mistari mingine mingi inamtaja kwamba Yesu ndiye kichwa. Kwa katika kanisa, katika ule mwili wa Yesu, yeye ndiye kichwa, lakini kiwiliwili huku chini ni sisi. Sisi ndio kanisa. Uweza wa kifalme unakaa huku chini. Kwa hiyo mimi na wewe ambao ndio members of the body, sisi viungo vya huo mwili, vya kichwa, ndio responsible kukeri, kubeba uweza wa kifalme. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini alisisitiza kwenye Luka 24 kwamba msitoke mpaka mmevikwa uweza. Atukuzwe Yesu sana. Mstari mwingine unaongea kitu kama hicho ni Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu kwa juu yenu, ndipo mtaweza kuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa unaweza kuona kuna misamiati inafanana hapo kati ya Luka 24 na Matendo 1. Kuna misamiati inafanana hapo, nimeweka rangi inayofanana.
Hilo neno juu yenu unaliona tena kwenye Matendo 1 juu yenu. Kwa hiyo lazima ni point ya kuzingatia. Lazima ni point ya kuzingatia. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitaanzia hapo, mtu wa Mungu. Usikosee kuanza siku na usikosee kuanza mwaka. Na utaelewa umuhimu wa kudamka ili uanze siku kwa maombi. Hata kama sio kanisani, lakini uanze siku kwa maombi. Yaani usitoke ndani ya nyumba yako hujajichomeka kwenye charge. Ngoja nikuonyeshe, nimetengeneza illustrations 2-3 za kukusaidia kuelewa the difference. Kusaidia kuelewa tofauti. Kwa hiyo kabla dhambi haijaingia ndani yetu kwenye huu binadamu, ndani yetu kule kwenye roho, ndani kabisa kwenye rangi ya njano, kulikuwa na utukufu wa Mungu. Na huyo ndio Roho Mtakatifu. Alikuwa ndani yetu. Lakini dhambi ilipoingia akatoka nje. Kwa unaona nimemweka Roho Mtakatifu nje na kule ndani kumekuwa giza sasa. Sasa hii ndio hali ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu huwa yuko na sisi. Ni Roho Mtakatifu pamoja na sisi. Hii ni experience ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu yuko duniani. Tuseme wote pamoja nasi. Kazi yake ni kutushuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu, Yohana 16:18. Na unaweza ukaiona kwenye Yohana 14:17, anasema Roho yuko pamoja nanyi ila atakuja ndani yenu. Ila kwa sasa yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo hajaingia ndani, lakini yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo kazi yake ni kugonga hodi, kuwashuhudia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu, kama Yohana 16:18 inavyosema. Sasa mtu akifungua mlango akampokea na kumwamini Yesu, basi anaingia ndani yake. Anaingia ndani yake, kama Warumi 8:16 pale juu mwishoni. Unaona anasema asiye na roho wa Kristo huyo sio wake. Maana yake asiye na roho wa Kristo kwa ndani. Maana tumeshajua yuko na sisi kwa nje. Daudi anasema niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Nikienda mwisho wa bahari, nikienda kuzimuni, kote nitakukuta. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kila mahali pamoja nasi. Lakini waliompokea anakuepo ndani yao. Kwa hiyo wale ambao hawana roho kwa ndani yao, hao sio wa kwake. Hicho ndio kinachotutofautisha sisi na dunia. Kwa unaweza ukaona kwenye Yohana 14:23 maandiko yanasema waziwazi Mungu anakuja kufanya makao wapi? Tuseme wote ndani yetu. Kwa hiyo hii ni hali ya pili ambayo Roho Mtakatifu yuko duniani, yuko ndani ya watu. Na kazi yake nimeweka pale, kukuzaa upya mara ya pili, kumjua Yesu, kupata badiliko la kweli na kudumu. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Na nimekuwekea mistari yake kwa pale chini. Yohana 1:12-14, waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa kwa mapenzi ya Roho, sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Na ile Yohana 3:3-6, Yesu anamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo mwili unazaa mwili. Lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ina maana roho inazaliwa na roho. Kwa kazi yake ni kutuzaa upya. Na ile kutuongoza, Warumi 8:16, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ndio hali ya pili, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Sasa watoto wa Mungu wengi tumekwamia hapa. Watoto wa Mungu wengi tumekwamia hapa. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu ndani kwa njia ya wokovu wa Yesu Kristo, basi hatufanyi zaidi na hatutafuti kufanya zaidi. Na hicho ndio kimetuloga, kwa sababu hutembei na nguvu za Mungu kwa Roho akiwa ndani. Roho anayekuja ndani hakupi nguvu za Mungu. Roho anayekuja ndani anakuzaa mara ya pili. Na kazi yake ni kukuongoza, usipite kulia, pita kushoto. Sio huyo, ni huyo. Sio sasa, ni baadaye. Sio hicho, ni hiki. Na kuongoza. Amen. Ukitaka upate nguvu katika alichokuongoza,
upate ushindi katika alichokuongoza, upate mafanikio katika alichokuongoza, basi lazima ajae ndani yako mpaka kikombe chako kifurike. Hii ni experience ya 3 ambayo Roho Mtakatifu yuko duniani. Tuseme wote, juu yetu. Sema tena, juu yetu.